mbona maswali chungu nzima ya jinsi zilivyotumika. Shilingi milioni 500 zilitumika kulipia usalama usiku wa siku hiyo ya sensa. Zaidi, KNBS ilitumia shilingi milioni 218 kwa bili za kupiga simu na kulipia matumizi ya bando za mitandaoni. Zaidi ya shilingi milioni 38 zilitumika kugharamia mawasiliano ya jumbe fupi za simu zinazotambulika kama SMS. Huku bilioni 3.2 zikilipia mishahara ya makarani walioendesha shughuli nzima ya kuhesabu watu. Bilioni 1.2 iliwalipa wasimamizi wa sensa, milioni 197 zikawalipa wasimamizi wa mitandao na mitambo ya kielektroniki. Mishahara jumla ya wafanyikazi wa shughuli hiyo ya sensa ilifikia bilioni 4.6 pesa taslimu, lakini Mkaguzi Gathungu amesema kuwa maswali kuhusu matumizi ya pesa hizo yanaibuka kwani idara husika haikueleza malipo yaliyotolewa kwa wafanyikazi wa vitengo tofauti tofauti. Amelalamika kuwa maelezo ya kina hayakutolewa kuhusu idadi ya siku kila mfanyikazi alizofanya kazi pamoja na ushahidi wa utendakazi ambao haukutolewa kuonyesha jinsi haswa pesa hizo zilivyotumika. Mwafaka wa kuchagua na kuajiri wafanyikazi waliohusika na sensa hiyo pia ulitiliwa shaka, huku mkaguzi huo wa serikali akisema shughuli hiyo haikufanyika kwa njia ya uwazi. Kando na matumizi ya jumla ya bilioni 4.6, matumizi ya pesa zingine zaidi ya bilioni 1 ambazo zilitumika kuwalipa wazee wa vijijini waliosaidia kufanya sensa pia yametiliwa mashaka na mkaguzi wa hesabu za serikali. Mbinu zilizotumika kuchagua wazee hao ambao walilipwa shilingi 600 kwa kila siku pia hazikuelezwa kwa ukamilifu. Orodha za wazee hao ambao walifanya kazi kwa siku 9 mfululizo hazikuwasilishwa ili kukaguliwa na Gathungu. Zaidi, Gathungu amelalamika kuwa zaidi ya shilingi milioni 10 ziliwalipa maafisa wasio wa kiusalama ambao nyadhifa zao na sababu za kuhusika kwao hazikuelezwa wala kuwekwa kwenye maandishi rasmi. Vifaa vya kielektroniki kama simu na kompyuta zilizonunuliwa kuendesha sensa hiyo pia hazijulikani zilipo. Jumbe za kuthibitisha malipo ya pesa zilizotumia wazee wa mitaa katika kaunti 45 pia hazikuwasilishwa ili kukaguliwa na mkaguzi huyo. Katika kaunti ya Laikipia, shilingi 350,000 zilionyeshwa kupotea baada ya hesabu ya mkaguzi wa malipo ya wazee wa mitaa, kwani vitabu vya hesabu vilidai kuwa malipo ya milioni 10.2 zilitolewa, lakini jumbe za mpesa zikihesabiwa zilionyesha kuwa malipo ya milioni 9.8 ndiyo yaliyotolewa. Katika kaunti ya Nairobi, kiasi cha pesa ambazo hazikujulikana zilipo ni milioni 6.3. Warisike Madhiluka TV, Nairobi.